Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Green Pips FX. Leo tutakwenda kufanya analysis ya gold hapa. Tutaenda kuangalia nini tufanye kwenye gold, aidha tununue ama tuuze hizo hisa. Kwa nitafuta hii michoro yote hapa, tuanze wote kwa pamoja. Tukianza kufanya breakdown, lazima tutaanzia kwenye time frame kubwa kuja kwenye time frame. Kwa tutaanzia kwenye day kama kawaida yetu. Kwenye day bwana, tulikuwa tuna hii order block hapa maeneo haya ambayo baadhi ya watu wengi sana walichukua hii opportunity hapa. Unaona mpaka maeneo ya hapa. Sawa? Hii low hapa. Sawa? Haya. Hapa tukitrace back nyuma tulikuwa tuna hii double bottom hapa, na kama sote tumesoma chart patterns vizuri, kwenye double bottom tunakuaga na scenario mbili za kuchukua entry. Scenario ya kwanza, ikitokea double bottom kama hivi, huwa tunachukua entries kwenye neckline hapa, kwa watu wengi sana kwenye neckline ili tupate move nzuri. Na scenario ya pili kwenye order block, kwenye double bottom samani, huaga tunachukua entry baada ya kuvunja hii neck hapa, tunachukuaga entry kwenye order blocks ili kuendelea na market structure nzuri. Kwa hiyo katika hizi scenario mbili tunaona gold tulikuja kuchukua kupitia scenario ya pili, ambayo baada ya bottom tukashuka kuja kuchukua orders kwenye order block ikapush kwenda kwa sisi tutakwenda kwenye time frame ndogo zaidi ili kujua napatia wapi entries nzuri. Sawa? Tukiangalia hapa kwenye day tunaona hii ilikuwa ni corrective move hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia hii gold hapa tunaona hii ilikuwa ni upward move, kwamba previous highs zilikuwa zinavunjwa kutengeneza high mpya. Umeona high ya kwanza ilivunjwa hapa, tena hii high ikavunjwa hapa, tena hii high ikavunjwa, lakini sasa hivi tuna hii strong high hapa hapo. Kwa hiyo nitaimark kwa sababu tutakuja kuitumia kama baadaye. Ile ni strong high tunayo. Kwa tunaona hapa tulikuwa tuna pullback mpaka kufika hapa. Kwa market imekuja kurudi kwenye mwelekeo wake, na tunapata kuona kulitokea change of character maeneo haya. Hii ndio ilikuwa ni previous low, sawa? Hii higher low hapa, kwa hiyo imevunjwa, tumepata change of character. Kwa tunategemea katika kila kubadilika kwa mwelekeo wa soko tunategemea pullback. Kwa katika daily time frame, tutakwenda kumark order blocks ambazo tunategemea market ije itap hapo ipate kuelekea na mwelekeo yake ulio wa juu. Order block yetu ya kwanza iko maeneo haya. Tamaki kama order block yetu ya kwanza, na pia tunaona kuna hii order block tena maeneo ya hapa chini. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tunategemea market ije ifanye impulsive move maeneo haya, aidha hapa ama pale tulipoonyesha hapa chini. Ila nini tufanye kwa wakati huu? Tutakwenda kwenye lower time frame ambayo ni twende kwenye 4 hours. Hiyo ilikuwa ni kwenye higher time. Twende kwenye 4 hours. Tafuta hii kwa kuwa tulishaelekezana. Haya, kwenye 4 hours time frame tukizoom tunaona hapa kulikuwa kuna hii high hapa ilivunjwa. Tunaona kwamba hii change of character ilishafanyikaga muda mrefu kwenye lower time frame. Unaona kwamba hapa ilitokea, sawa? Ilianza kutokea hapa kabisa, kaja pia ikafanyika hapa pia ilitokea change hapa, tena break of structure. Kwa market ikaja tena na hapa kulikuwa na break of structure. Sasa hivi tupo na hii high. Baada ya kutengenezwa kwa hii high mpya, nategemea market ifanye some pullback mpaka hivyo
kabla ya kwenda kwenye mwelekeo wake wa uptrend, mwelekeo wake sahihi. Kwa tushuke kwenye 1 hours time frame tuone market imeprint kitu gani. Hapa tunaona kuna some reversal imeshaanza kufanyika, sawa. Tulikuwa tuna hii low hapa, lakini kulitokea change of structure hapa, ivunjwa kuja kutengeneza hii low mpya hapa, sawa. Hiyo ni change of structure. Kwa hiyo tumesema baada ya kila change of market structure tunategemea kuona some consolidations ama pullback kabla ya kwenda kwenye mwelekeo sahihi. Kwa kama tunavyoona hapa, tulikuwa tuna hii pullback hapa, kwa tutakwenda ku mark order block ambayo kwa sasa ile ndio tutaifanya kama order block yetu ya kwenye 1 hours time frame, lisaa limoja, order block ya lisaa moja. Kwa tunategemea market ije itap pale tengeneze double top. Baada ya kutengeneza double top tushuke kwenda chini. Kwa sote tunaifahamu hiyo chart pattern. Tuna safari ndefu sana ya kwenda chini, safari ni ndefu. Almost kama tuna pips kwa take profit ya kwanza ambayo tutachukulia hapa pips 400. Najua gold iko na nguvu sana. Kwa hiyo tunategemea pips 400 za kushuka chini. Sasa matumaini yangu umeenjoy hii video. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia share na traders wenzako ili wapate kujifunza kama ulivyojifunza wewe. Endelea kubaki na tips. Kwaheri.